Lakini Sestinho, leo hii Simba muondoka na magoli mawili, ambao magoli mawili yote kwa siku ya leo muondoka na mkwaju ya penalty pekee. Unadhani ni kipi ambacho kilifanya ishindikane kwanza kwa upande wa Simba kupata magoli ambao waanze na build up kabisa mpaka kufika kwenye wavu wa Mashujaa? Kipi ambacho kilishindikana kwenye hilo, lakini baadaye tuje sasa ni wapi ambapo walipofanikiwa mpaka kuondoka na magoli mawili leo hii mbele ya Mashujaa? Nafikiri nipongeze Mashujaa kwa sababu walitoa ile defensive masterclass ambayo Simba waliulizwa maswali mengi sana ambayo walishindwa kuyajibu kwenye zile moments za kawaida. Wakiwa wanashambulia walishindwa kuzijibu au kuyajibu yale maswali ambayo waliulizwa na Salum Mayanga pamoja na wasaidizi wake kwa maana ya mbinu. Kwa nini nimesema hivyo? Obvious, tuliamini kulingana na nafasi zao, kulingana na qualities, kulingana na karibia kila kitu, tulitegemea Mashujaa atakuwa timu ya pili uwanjani, kwa maana kwamba wampe heshima kubwa Simba, wenyewe jaribu kuset back, wasubiri Simba wakosee ndo wao waweze kupata fursa. Ukiangalia mechi ndo ilichezwa kwa mlengo huo na walifanikiwa. Kwa nini? Ukiangalia takwimu za mchezo, Simba amedominate possession kwa 75%. Kwenye mechi mtu umedominate possession kwa 75%, lakini umepiga mashuti matano tu on target. Imagine. Na hata ukiangalia mechi ilivyokuwa inachezwa, Mashujaa ni kama wenyewe walisema tu si hatuna shida na hii, na kuanzia kwenye third ya katikati kurudi huko. Yaani tuseme hizi mita 70 kurudi kwa Simba si hatuna shida nazo. Tutakuwa tuna timing nazo. Wenyewe walikuwa wanajaribu tu kubana kwenye nafasi yao, kuwapa ile tactical discipline ya uzuiaji Simba ili wasiweze kufika kirahisi kwenye lango lao. Walifanikiwa. Obviously tunajua kitu cha kwanza kwa timu kubwa ni mtihani ambao nafikiri watu wa tactics hata huko kwenye mavio ya sport science wanafanyia kila siku, wanafanya research zao na wanashindwa kupata majibu sahihi ya hiyo research. Ni kwamba kama kuna timu imepaki basi ni namna gani timu nyingine inaweza kuifungua. Mara nyingi timu inayofungwa baada ya kupaki basi ni ile inakuwa kwenye tamaa ya kufunguka nyakati fulani za kutaka kwenda kufunga. Lakini ukipaki tu basi afu kapaki vizuri hauwezi kufungwa. Sasa Mashujaa walitufundisha hicho kitu, hawakuingia kwenye ile tamaa. Nyakati ambazo wao wamepaki basi, walihakikisha wanapaki basi lao vizuri sana. Na moment waliopata moja sio kwamba wao ndio ilisababisha, of course ni kama walifanya kama pressure fulani hivi, wakapona mpira wakajibu shambulizi. Lakini haikuwa kwenye, yani wenyewe mimi na uhakika pale wakutarajia kama wanaweza kupora mpira na wakafunga. Ndio maana pasi ilikosewa, sio wao walipress vizuri. Kwa hiyo naamini walikuwa vizuri sana tactically kwenye kudefend. Yani walidominate hii moment ya out of possession. Si tunafanya nini? Ni kwa sababu walifanya analysis nzuri kwa Simba. Walijua Simba njia zao za kucheza ni zipi, tuwazuie vipi. Sasa ukiangalia kwa siku leo Mashujaa waliingia, of course walikuwa na variate. Kuna muda walikuwa na 4-1 most of time, kuna muda walikuwa na watu wawili chini, kuna muda walikuwa na 4-4-2, nyakati ambazo walikuwa wana defend deep zaidi kwenye goal lao. Na ukiangalia mtego, si tunajua mtego hizi timu kubwa mara nyingi sana ni kufanya build up kuanzia nyuma ili kuwatanua hawa. Mashujaa wao walikuwa hawaingii kwenye ile tamaa ya kuingia kwenye mtego wa Simba kwenda kupress ili kupora mpira. Hata moment ya goli iliyotokea ni kwamba ni Simba tu walikosea kujipanga, wakati wanatafuta namna sahihi ya kuprogressive build up, kwa sababu Mashujaa washazuia njia zao. Sisi tunajua Simba mara nyingi wanafanya build up na watu watatu nyuma, watu wanne katikati kuprogress build up, wawili pembeni na wao wawili katikati. Kwenye moment ambapo Mashujaa walifunga goli, Kibaya alikuwa mbele ya mabeki wakati pamoja na hawa viungo. Yaani kati ya mabeki pamoja na viungo alikuwa ni kama anadeal na hawa huko. Then nyuma yake Balama Mapinduzi pamoja na Stambuli walikuwa dhidi ya Kagoma na Debra Fernandez Mavambo. Kwenye moment ile Mavambo yashasogea usawa wa Awesu. Kwa hiyo Simba tuseme walikuwa wanajenga shambulizi wakiwa na single pivoted midfield, kwamba huyu Kagoma ndo atafutia namna mpira uende mbele kwenye central progression. Kwa hiyo kwenye nyakati ile Noma pamoja na Duchu pia walishakuwa covered na watu. Kwa hiyo kilichotokea nini? Noma alirudi hadi usawa Hamza pamoja na Chamuka Rabue, akakosea option ya kwenda mbele. Yaani akakosa namna gani naweza nika progress build up. Akarudisha hii pasi fupi, Kibaya kaidaka. Baada ya kuidaka Kibaya au wenzake wakafunguka, wakampa fursa kwa sababu ni kama wali stretch up hii backline ya Simba, then kidogo akashuti, ambao shuti lake pia ilikuwa unpredictable. Kamara kutarajia kama lingekuwa shuti labda tarajia ingekuwa ni creation. Kwa hiyo moment walifanikiwa nao zaidi ni ya kuzuia. Baada ya hapo, baada ya kufunga goli, kilichotokea nini? Walishajua kwamba hawa si tushawatangulia.
Sasa wenyewe watakuwa wanalazimisha sisi kutushambulia ili wapate magoli. Wakarudi zao wakawa wana defend deep, wakawa wanacheza tu na biti na mchezo na Simba. Simba obviously tunajua Noma pamoja na Duchu wanapenda sana kucheza pembeni kwenye mapana uwanja. Kwa hiyo hao wingers wao Gamal pamoja na mwenzake walikuwa ni kazi yao ni kutrack tu back, hawa wasifanye hizi tunaita wide creation, lakini ulikuwa unaona wakawa wanatengeneza barrier kwa sababu Simba obvious mara nyingi pia wanapenda sana kutengeneza hizi wide triangles. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya wanatengeneza barrier ya hawa wachezeshaji wa Simba wa chini wasiwasiliane na hawa wa juu. Kwa hiyo mpira ukawa mara nyingi sana ulikuwa unachezwa kwa Kagoma, Chamu pamoja na Hamza na hawa watu wa pembeni wakawa wanazunguka kwa sababu hii barrier haipitiki tena. Hii nafasi in between the lines haifikiki tena. Ndio maana ulikuwa unaona nyakati nyingi mchezaji ambaye hawezi kucheza huko katikati lazima atakuja huko nje. Awesu. Umeona? Kwa hiyo Awesu akawa anakuja anacheza hapa, pasi yake atakayopokea hapa, pia hawezi kupiga ile progressive passes. Awesu ni mtu anaenjoy kucheza hapa, atacheza hapa, pasi yake. Ni mtu anaenjoy timu keep possession, lakini sio mtu anayetake risk kuweza kufanya creation kama anavyofanyaga labda Faisal Salum au Jincha Zaua. Kwa hiyo kwa mimi nafikiri hapo sasa ndo Simba ilipokwama. Huduma nyingi zikawa zifiki kwa kina Mpanzu na wenyewe wakawa wanakuja out. Tibo anaweza kaja out. Kipindi cha kwanza tunakumbuka alikuwa ni Balua, anakuja out anafanya mashuti ya mbali kwa sababu wameshindwa kucheza kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kwa siku ya leo wanaweza kaondoka nacho au tunaweza tukaondoka nacho kama watu wa mpira au mashabiki tunaopenda mpira ni ile defensive masterclass ya Salum Mayanga pamoja na wasaidizi wake. Wachezaji wao walicheza vizuri. Wamekostiwa na nini? Kwenye hii moment sasa Simba, lakini pia Simba tuwasifia kwa sababu Mashujaa walikuwa wanapora mipira au Simba wanapoteza mipira, wana counter press. Moments chache counter attack zilikuwa zinafika lakini hazikuwa za hatari zaidi ya lile goli la Jafari. Walikuwa na ile angusho of course dakika za mwishoni baada ya concentration kubwa sana ipo kwenye kushambulia. Kwa hiyo nyakati nyingi na wenyewe pia walikuwa wanaweza counter press vizuri, wana rest defense bora ambayo ina Kagoma. Kwa siku ya leo Fernandez alikuwa anapanda sana, Kagoma ndio alikuwa analinda kama beki wawili, lakini recovery runs za wachezaji wao zilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo kwenye kuzuia tuwasifie. Simba wamefunga kwenye set pieces. Ukiangalia mechi kwa namna ilivyochezwa, licha hii defensive masterclass ya Mashujaa, lakini kuna kitu kidogo walikuwa wanakikosea kwenye uzuiaji wao. Na hicho kitu hakipo sasa kwenye mbinu. Ni ufundi wa mchezaji. How can I tackle? How can I kwenda kugombania Jules, si ndivyo? Hapo sasa ndo walipokuwa wanakosea. Namna ya kwenda kutofautisha kati ya hii nikienda kupora mpira naweza nikacheza rafu. Wenyewe kila contact wakawa wanaamini nitaenda nitapora mpira. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa wakawa wanacheza fouls nyingi. Ray kataja takwimu. Zimefika fouls more than 30. Wakawa wanacheza fouls nyingi zimekuja. Lakini hata kwenye kuzuia wakatengeneza ile penalty moja, wakatengeneza foul ya dakika za mwishoni Kapombe. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunakiona, fouls zilikuwa ni nyingi sana. Penalties mbili za Simba leo hii walizipata kwenye mazingira yapi, lakini ni kwa namna gani ambavyo walizipata? Ray katoa takwimu ya fouls. Ya fouls, ndio. Penalty ya kwanza imetokea kwenye fouls. Simba walishasoma mchezo. Wakaamini popote pale sisi tutakapogusa mpira ni predictable kupata fouls, ndio. Ndio wakacheza na hiyo fouls. Ukiangalia penalty, nataka nianzie na hiyo ya Raf ya Kapombe, afu ndo nitakuja kwenye ile ya pili. Kwa kwanza kabla tujaanzia, unakubaliana hizo zote zile zilikuwa ni penalty za halali? Perfect, penalty halali. Penalty ya kwanza ilikuwa clear kwa sababu mkono uko kwenye natural position na uliugonga mkono na ulibadilisha. Ungegonga tungesema, lakini ulibadilisha paka na direction ya mpira. Ungegongwa na kifua ungerudi kwa mpigaji. Ulivogongwa na mkono ukaenda chini. Kwa hiyo ni penalty. Ya pili ni rahisi sana. Kapombe ndo alikuwa kwenye umiliki wa mpira. Kashaondoa mpira kwenye umiliki wake, anaondoka nao. Ukiangalia vizuri mkono wa Abdul Malik ulienda ukazuia direction ambayo Kapombe alikuwa anaenda. Kwa hiyo kwangu mimi naweka nini? Naweka tuta. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwenye issue ya penalties waamuzi walikuwa sahihi kabisa. Okay, vipi kwenye dakika ambazo ziliongezwa? Kwenye vipindi vyote viwili, kuanzia kipindi cha kwanza dakika 6 ziongezwa, kipindi cha pili dakika 15 zimeongezwa leo hii. Ndio. Kwa misimu miwili sasa. Mwandishi wa habari Nazareth Upete amekuwa akifanya research. Na kama sikosei ni msimu jana alitoa research yake, findings za research yake. Akasema kwa wastani mechi nyingi sana za ligi kuu zinachezwa kwa dakika 60 hadi 70 hapo katikati. Kwa nini? Kwa nini zake nilizikubali sana na ndo zilikuwepo kwenye mchezo wa leo. Ray kasema fouls zimechezwa ngapi? 33, ndivyo? Averagely kwa kila foul inayochezwa zilikuwa zinaweza kupotea sekunde 5 hadi 6 hadi 7. Average tufanye dakika moja tu.
dakika moja inaweza kupotea kwenye kila foul. Kama dakika moja dakika sasa muda 30. una make sense. Yeah. Sasa tuseme average ni seconds, si ndivyo? Average ni nini? Seconds. Labda tuseme 10 seconds, si ndivyo? Kuna subs. Kuna zile kipa kaumia kalala chini. Kuna zile, yani kuna vitu vingi sana ambavyo mpira unakuwa mpira umetoka umechelewa kurudishwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo huwa wanaviangalia afu ndo wanatengeneza zile dakika za nyongeza kuwa ngapi, si ndivyo? Kwa dakika za leo 15 mimi nakubaliana nazo kabisa kwa sababu kulikuwa kuna red card, si ndivyo? Dakika 21. Mimi nazungumzia zile 15. Kipindi cha pili. Yes, zilizoonyeshwa, si ndivyo? 6 za kipindi cha kwanza na 15 za kipindi cha pili. Naamini zilikuwepo kwa namna nilivyosoma research ya Nazareth Upete kwamba alishafanya research akagundua mpira wa miguu kwenye ligi ya Tanzania unachezwa dakika 60 hadi 70. Kwa sababu muda mwingi unapotea huwa haufidiwi kwa vile inavyohitajika. Kwa hiyo kwa mimi, kwa mujibu wa fouls nyingi zilizochezwa, kwa mujibu wa namna kipa Munthara alivyokuwa analala kabla hajatoka, kumbuka alivyotoka na ile situation yeye mpaka kuja kutoka baada ya red card yake pia ilipoteza dakika nyingi sana. Hapo dakika 15 zilikuwa zishaongezwa. No. Zilikuwa bado. Red card imefanyika dakika 3. Okay. Kwa hiyo umeona 109. Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo kwa mimi nafikiri dakika zilizoongezwa kwa mimi nafikiri zilikuwa sahihi. Tuende kwenye red card ambayo amepewa goalkeeper leo hii. Tuanze na Sistinho. Ile red card ile, do you think ilikuwa ni sahihi kwa goalkeeper? Kitendo kilikuwa yellow card. Kwa nini? Kwa nini njano? Ule mpira ulikuwa ni kona, si ndivyo? Kugusagusa mpira pale ndani, kwa sababu kule mpira pia kule pia nje pia kuna mpira, si ndivyo? Kugusagusa mpira pale ndani na maana tena walikuwa wanagusa kuelekea ndani, sio kuelekea nje. Wangekuwa wanautoa nje tungesema labda ule kule utaenda kuchezwa kwa kona, si ndivyo? Kwa hiyo kitendo kile mwamuzi alitafsiri kama kupotezwa kwa wakati ambao Ray alisema hajaona muda ukiwa unapotea. Kwa hiyo kile kitendo mwamuzi alikitafsiri kama kupoteza wakati, kitu ambacho ni sahihi. Kupoteza wakati ni kadi gani? Kadi ya njano. Kwa nini sasa imekuwa nyekundu? Ni kwa sababu Munthari pia alishakuwa na kadi ya njano kabla, utampa kadi gani? Okay. Yep. Kwa hiyo ilikuwa ni second yellow card ambayo perfect red card. Okay. Sawa.